Niko na hawa watoto. Sasa si kila kitu iko chonjo. Kuna unga, kuna hii da unapaka kama ni hizi unga. Kama ni hizi unga. Utabinta pakusa mahali pamoja hapa. Unasipaka vizuri. Ndio sikae kwa hii. Hapa isishikwe. Hapa kuna rice mchega. Unasikua mahali utaweka juu sababu unajua ikishika moto itakuwa na nini. Sasa si ni kuangalia tu mambo. Hata hizi vyombo zingine unaweza weka kama ni hizi manini, unaweza zipaga huko. Kule kuna kabati ingine iko pale, unaweza paga vitu zingine. Hapa unaweza tu bakisha vitu zenye mtatumia. Sababu the more, kutakuwa na vyombo mingi, unujue bado ndio itatumika. Sababu mtu atakujaga na unapata kikombe na kuta mtu anatumia mpaka vikombe mbili tatu. Lakini ni vizuri utoe. Upage mko wa gapi, vikombe ni gapi, vijiko ni gapi, acha hizo hapo. Masufuria na huku naona ni usafi tu. This one hii kidotoa vitu za soko unaweza mwagilia hapa. Sawa. Kwa hivyo si uko na freedom ya kuangalia kila mahali na kupakusa kila mahali. Itakuwa inakusaidia pale nje ukuje. Pale unaweza nini? Unaweza pikia pale, unaweza tupikia kwa sababu ya hizo, unawekea hapa. Hivi tunafanya. Siko chojo. Nafanya kazi mzuri, watoto muelewane na watoto. Sababu watoto, unajua ni kupenda watoto. Hakuna kitu inanifurahishaga kama kupenda watoto, watoto wakiwa wasafi, nyumba ikiwa safi. Sababu unajua usafi ndio kitu maana. Na sababu, I thank God that wewe ni mama. Kwa hivyo sikufuati, unajua jukumu za watoto, kuna masocks, wako na socks na wako na stockings. Wacha wafai, sababu hiyo kabajiti kuingia. Akifaa guwe, wacha akue na kafulana kengine ndani. Kila mtu atakuonyesha bali yake. And make sure ukianua nguo, wacha kupapalia, weka kwa kitanda. Ukiweka kwa kitanda, simama pale. Kila mtu ashukue nguo yake, aweke kwa bagi yake. Kila mtu ashukue bagi yake, aweke kwa bagi yake. Sababu unawafunza responsibility. Sasa hii wakiamuka, ende usimame hapo. Kila mtu tengeneza kitanda yako. Unaona? Anatengeneza kitanda kikunywa pale. Kuna wale unaona hao wakubwa pale. Umeweka maji pale. Na kadoo, na katubesheni tuitu tatu. Ukikunywa chai, osha kikombe, weka pale. Unajua unawafunza bado. Wakikula, kunywa, sio ati kila mahali, unakuta vikombe zimejaa huku, nini na wako huko wakirukaruka. Hivyo ni vizuri. Mahali mtu amekalia kiti, make sure that mahali umekaa, namwambia make sure sioni kitu, sioni mafurana. Sio mtoto akikuja anaweka mafurana hapo, viatu ruguya viti nini, hata mgeni akiingia ndio unaanza kukibia kibia, kuondoa vitu kwa viti. Pale unaona kuna kitanda ndio unajaribu kutadika tadika ikaeni hapo nje, washa hata nje ikue safi. Unajua usafi wa nje ndio inakuambia nyumba inakaa namna gani. Kama unajua kuna watu wengine hata waoshagi gate, ile gate. Bahari mtu ataingilia pale kwa gate, akute hiyo gate vile iko, imemwambia huku ni nini. Huku ni kule mahali tuko na Tommy. Ukikia tu kwa gate hivi unakutana na mafia Tommy. Unaona? Ukiingia tu gate hivi, watoto wamekumi ya nje, mapampa imewekwa kila mahali, kama hiyo mitungi huku kuna kosaka maji. So mitungi sinakaa vizuri mahali pamoja. Hata unaweza jitoa pale wanawekaka, unaweka hapa pengine kuna meza mahali kona. Unapaka mitungi yote hapo ikiwa safi. Sababu unajua kuna watu wengine mtu akitoa maji haoshi. Wacha mtungi ukitoa osha. Kuna waya, kuna kila kitu. Hapa uko free kupika upike kenye unataka kupika na watoto. I make sure sababu Mungu amepeana wakule vizuri, wakunywe. And uzuri tu ni kutake care of food. Ati sio kupika ile ya kutupa, ni kutupa ile kukula ile mnapikula, na hiyo ingine mnaweka sababu ya kesho. Sio hiyo. Najua Mungu atakusaidia. Kwa hivyo amkue watu wa kuomba. Hata mchana mtu anaitaka watoto bado nafuza nyimbo. Unaongea na wao. Sasa unakuwa mama na wale watoto, sababu vile ungetaka nikae na watoto wako na wewe kana hawa watoto. Mabuzi yote. Mtoto akiwa hapa, mtoto akona huko kwa jirani hata mjui. Nikija jioni hata hujui mtoto alienda wapi, sijui nini. Wacha tu watoto wakue pale, angalia tu watoto vizuri, sababu kuna kuaga. Na sijasema tu wachapane huku wakiulizana ukinigoja jioni. So that ukuje uniambie ni vizuri kukaa na watoto. Tumesikia watu wengine wana
chapaga watoto wanawafanya mambo mabaya. But I thank God that you are a woman mwenye anapenda Mungu. So hauwezi umiza. Hauwezi umiza, lakini washa wakae vizuri, wakupende sababu wakupende, lakini wasikukosee heshima. Usikuwe msofti sana, wasikukosee sababu watoto ni watoto. Si ati watoto, kuna watoto ni watoto. Uko kazi hapa but still you are mother. Yes, unahitaji heshima yako kama mama. Kwa hivyo ni vizuri kukaa vizuri na mimi tuwezi subuana. Miki tunapenda tu ni usafi na kuangaliwa watoto washibe, wakue wasafi, hatutaulizana kitu kingine na wewe. Kwa hivyo barikiwe sana na nakupenda. Shishirie. Asante.